naitwa Aron Temu, mkazi wa Moshi Kilimanjaro. Nimewahi kupanda mlima Oldonyo Le Ngai ulioko Arusha. Kuanza kupanda unatoka Arusha kwa gari mpaka sehemu inaitwa Lake Natron. Kuna campsite inaitwa Muivaro campsite. Mnalala usiku wa saa 8 mnatoka na gari kama kilomita 14, unaenda moja kwa moja mpaka starting point. Starting point mnaanza kupanda kuanzia saa 10:30, unafika kileleni saa 12 kamili. Mlima umeinuka sana na una utelezi sana, na volcano yake bado ina eruption. Kwa kweli ukiwa kule juu unafurahi sana na unaenjoy sana. Nachukua siku mbili tu kupanda huo mlima. Labda mlima ule una vituo vingapi wakati unapanda? Mlima una kituo kimoja tu, kwa sababu unatoka na gari kutoka Arusha. Ukitoka saa 3 unafika kule saa 11 jioni. Unapiga tent, unalala. Saa 8 mnatoka na gari, mnatembea muda wa lisali moja kwa gari. Ndio mnaanza kupanda, mnapanda kwa masaa 3 tu kwenda kileleni, masaa 2 kuteremka, kwa sababu mnateremka mkiwa mnakimbia. Kwa hiyo ile zoezi la kupanda kwa miguu ni zoezi la siku moja tu. Hizi siku nyingine ni siku za safari ya kufika pale kwa kwanza. Ndio, siku nyingine ni safari ya gari. Kwa hiyo hii hakuna kama ile Mandara, sijui. Hapana, hii ni tofauti na Mandara kwa sababu huu mlima uko porini. Na chini yake kuna mandhari mazuri ya Lake Natron. Wako flamingo wengi sana. Kwa hiyo wageni wakishuka kutoka kileleni huwa wanazunguka Lake Natron kupiga picha. Mlima wenyewe ndio huu hapa. Gracias.